Karibu katika sehemu ya 11 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Mara nyingi viumbe wadogo kutokana na miili yao kutokuwa na kinga mwili ya kutosha huwa wanashambuliwa na magonjwa mbalimbali. Bila shaka unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini leo tumebeba kidonge katika mkono wetu. Kiufupi, hivi karibuni nimeweza kubaini kitu cha tofauti kutoka kwa mwili wa Kina. Ukimgusa, manyoya yake yanapukutika, dalili moja ya minyoo. Kwa hiyo nimenunua kidonge ambacho kitamsaidia Kina kupambana dhidi ya minyoo. Ingawa leo tuna mazoezi mawili, zoezi la kwanza ni kumpa dawa bwana Kina na zoezi la pili ni kuendelea na yale ambayo tumejifunza. Kwa hiyo si kwanza moja kwa moja kumpa dawa bwana Kina. Cha kwanza nilianza kumkumbushia yale ambayo tumejifunza. Yes. Yes. Kuna mabadiliko makubwa ambayo Kina anayaonesha katika kujifunza kwake. Kama tunavyomuona, ananiangalia vizuri. Lakini pia akitulia, anatulia kwa kukaa. Na tukumbuke niliwaahidi, picha kamili ya zoezi hili itaonekana kwa kadri video ama siku zinavyozidi kuenda. Na imani utakuwa unaona wewe mwenyewe mabadiliko ambayo yapo na yanaendelea kuonekana kwa Kina. Nikitembea, basi naye anatembea, anakuja kutulia katikati ya miguu yangu. Kwa hiyo hili zoezi linaendelea kukaa ndani ya damu ya Kina. Na kwa baadaye tutaona mbwa akiwa anajiamini kabisa kutembea akiwa katikati ya miguu yangu. Kumbuka vitu vyote ambavyo ninavifanya ni sawa tu na mnyororo. Vinahusiana sana kwa mazoezi yetu ambayo tutaendelea nayo kwa hapo baadaye. Kwa hiyo kuwa makini sana katika kupitia kila kitu ambacho tunajifunza pamoja na Kina. Kwa sababu hivi ni sawa na mnyororo, ili ufike sehemu nyingine ni lazima upitie ulikotoka, uungane na vingine. Baada ya Kina kukamilisha zoezi letu, basi ilifika muda wa kumpa dawa. Cha kwanza nikamwacha acheze na mimi. Lakini kwa baadaye ikabidi nifungue mdomo wake na kumwekea dawa. Hapa hatumuumizi mbwa, tunamsaidia. Kwa nilichokifanya, nikafungua mdomo wake na kuweka kidonge karibu kabisa na ulimi mwishoni kule. Hii inamsaidia kumeza dawa pasipo kusikia machungu yake. Kwa kama hapo ameshameza dawa bila wasiwasi yoyote na anaendelea kucheza na mimi kama tunavyomuona. Baada ya Kina kupata dawa, bado alikuwa na hamu ya kucheza na mimi. Kwa hiyo sikumwacha, ikabidi niendelee kucheza naye.